huwezi wewe ukiwa ni kama mama mtoto wa kike ukajiamlia mamlaka wakati unajua baba wa mtoto ni nani. Na unajua kwamba ulitumia njia zote zilizotumika, umeenda kanisani, umeolewa, na tu, sisi tuko hapa kwa niaba ya mama mtu na familia yake ya Muna ambaye iko hapa. Hatuwezi kwenda sehemu ambayo mama hayupo au familia upande wa Muna ambaye haipo. Sasa tunamheshimu sana yule mamake Muna, na tunaheshimu uwepo wa huyu baba ambaye nafikiri amefanya kila kitu ambacho kinaonekana kwamba he's right, kwamba yeye ni baba wa mtoto. Sasa hayo mengine ya kwenye mitandao sisi hatuyajui. Tuko kwa busara zetu kwa kumheshimu yule mama aliyopokea mahari kwa huyu baba. Na Muna nafikiri pia kwa taarifa ambazo zipo, baba yake amefariki kwenye hii nyumba. Ndio maana lazima tuheshimu.